Naitwa Winnie Zakaria Katondo. Nikiwa na familia yangu, tumefika hapa kanisani kwa ajili ya kutoa shukrani. Kwani nilipata ajali ambayo ni ajali ya gari. Mnamo tarehe 14 mwezi wa 5 nikiwa natoka maeneo ya mjini kuelekea nyumbani kwangu. Nilipata ajali na ajali hiyo ilinipelekea mimi kuvunjika mkono mara mbili na kupata majeraha mengine. Na katika ajali hiyo nililazwa hospitali wiki tatu na nilifanyiwa operesheni mbili kwa ajili ya matibabu. Na baada ya hapo nikapata nafuu, na nafuu hiyo nilipoona nimepata uwezo wa kutembea kuweza kufanya jambo lingine lolote, nikaona kabla ya kuanza kufanya jambo lolote nishiriki na waumini hapa kanisani kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Hivyo mimi na familia yangu tukaandaa sadaka ya shukrani, na baada ya sadaka tukaomba waumini pamoja na wazee wa kanisa kushiriki na sisi chakula cha mchana. Sasa nikiwa kama mama katika familia ya Mombasa Lucas Igonji, natoa shukrani zangu kwa wachungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, waumini, wazazi wangu na ndugu pamoja na majirani na marafiki zangu. Namshukuru Mungu sana kwa kuwa ameniokoa na kunirudishia uhai. Namshukuru Mungu pia kwa uponyaji. Kwa jina naitwa Manaisha Shabani Mbalamwezi. Nimekuja kwa rafiki yangu Winifrida ambaye alikuja kutoa sadaka ya shukurani. Tumekuja kwake, kwao, nyumbani kwao. Kwa kweli tumeenjoy. Tumeanzia kanisani, tumeabudu, akatoa sadaka kule, na sasa hivi tumekuja kwa ajili ya sadaka ya chakula. Kwa kweli it was so good. Tumefurahi sana, tumeenjoy. Tumemsupport, tunampenda sana. Kwa hiyo kitu kimetufundisha na sisi kwamba mtu unapopata matatizo au kabla ya kupata matatizo, mtu wa kwanza kumkimbilia ni Mungu. Pamoja na hayo, nawashukuru waumini wote waliojumuika na sisi katika kuadhimisha sadaka hii, wakawa pamoja na sisi katika familia yetu. Tunawashukuru sana kwa kuwa wamejumuika na sisi kutoka kanisani na mpaka kufika hapa nyumbani. Nawashukuru pia pamoja na majirani na wazee wa kanisa ambao wametusindikiza. Naitwa Joyce David. Nikiwa na wadogo zangu hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumponya mama yetu, alipata ajali lakini sasa hivi ni mzima wa afya. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Siku zote Mungu ni mwema na huwa anatenda mema kwa wakati wake. Tunashukuru sana Mungu kwa kumponya mama yetu na kwa kushiriki na waumini kula chakula cha mchana. Tunamshukuru Mungu sana.